watu hawatasafiri. Wanaweza wakaamua leo umeme huu tunaupandisha bei, au leo umeme tunauzima hata kwa kutafuta visingizio vingine. Maana yake viwanda vyote vilivyojenga vitasimama. Kwa hiyo katika swala la umeme, ndugu zangu wa Tanzania, ninachowaomba watafika siku moja watasema leo umeme tunauzima, na ninyi mnajenga treni ya umeme. Maana yake watu hawatasafiri. Wanaweza wakaamua leo umeme huu tunaupandisha bei, au leo umeme tunauzima hata kwa kutafuta visingizio vingine. Maana yake viwanda vyote vilivyojenga vitasimama. Kwa hiyo katika swala la umeme, ndugu zangu wa Tanzania, ninachowaomba